Mimi kuna mwimbaji mmoja nilimuita usharika wa kariaco nikiwa mchungaji mwimbaji aliimba nyimbo zake nyingi kwa machozi mengi ni utaje hapa kwa sababu ndugu pengine dada yako akaja pale kanisani ni siku ya kusifu na kuabudu na kanisa tumetangaza watu wameshalti wameshangilia miaka ile nikiwa mchungaji wa Kariakoo elub k atatu hivi 2012 nafikiri basi akaja mwimbaji tumemsubiri tumempigia simu kamati ya uinjilizi wamempigia simu wakazungumza naye alafu akasema niwekeeni milioni mbili kwenye akaunti kabla sijaja lakini kwa sababu tunapenda aje na mungu amempa karama tukaweka kwenye akaunti yake zikabakia hizo ni za kishika uchumba yani bado

nikasema nika s nijibu nikambia ndio nasema basi nakuja mara moja niko dukani yaani ni mwimbaji ni mkristo mwenzetu ameshachukua na hela yetu amepitia dukani kwake Duka lake liko pembeni na pale kari yako pembeni na kanisa la lutheran nikamsubiri tu nikawamba mungu nipe uvumilivu nikamsubiri akaja alipofika akasema kuna mtu yote ana ya flash yangu au CD yangu hapa yani hata CD ya kuimba tena nayo kwa sababu ni maarufu mnoca juu maarufu sana sema hata wewe mchungaji unaofisini kwako shangaa kama hamna nikamwambia dada umejiandaa kumtumikia mungu kwenye hii au akasema mimi nilikuja sababu unajua Mungu akikuinua umeinuka nilijua tu kuna watu ambao wana flashi haiwezekani hapa pakosikana eti hata yule muuza mamia pale hana sidi yangu anipe ampe yule pale aeke kwenye kunania alafu tuimbe Yesu Nikamsikiliza nikasema hivi ninaota au Nihi baada ambayo ninaliliaga machozi kwa machozi mengi nikamwambia Bwana nipe uvumilivu hata hapa Tukakosa sidi zake sijui azikupatikana

ana perform live ambayo hajawaandaa watu mwisho mtu mmoja akakasirika akaenda duka aliko pale jirani akamchukulia CD akamletea ya kwake akaambia d ah, imepatikana eh. nilijua mimi ni maarufu mno hebu wekeni pale wimbo namba wimbo, namba, wimbo, namba, wimbo namba. namba tano mimi hata walichoimba apo nishahama Naambia Mungu nisaidie. Nirubani wa hii ndege ishuke salama tu. Akaimba nyimbo moja na mimi ni mbili sijui nikamkatiza ili nihubiri. Akaambia wazee wa kanisa, chungaji akiwa anahubiri, mimi naenda dukani kwangu nina Akimaliza kuhubiri kama atanihitaji mtauja kuniita au mtanipigia simu. Akaenda dukani. Nikamaliza nikauliza yuko wapi nikaambiwa ameenda dukani kumalizia ana wateja wake nikamwambia asante nikamaliza mpaka nikafunga ibada nikajua kwa sababu tuna chenji yake atakuja tu akanifuata usini baada ya ibada akananiambia he mchungaji nimekuja sasa nilifikiri labda taniita tena nikamwambia samani dada ulienda wapi akananiambia nilikwenda dukani nikamwambia wedi ni gani nikamwambia najuta hata kutoa sadaka ya wa, ya kanisa nikaweka kwenye account yako kukuita kuja kuimba hapa lakini nitazame sawasawa sawa kwa kuwa, kwa kuwa umejisifu namna hii mbele ya mungu aliyekupa hicho kipawa mungu atawainua wengine watakaoimba na macho yako yataona lakini wewe utasahauliwa kwa maana kama nebukadreza anayelindwa na serikali na system ya nchi alisahauliwa wewe hautabaki kwanini mchungaji unajua ni kuna mizigo yangu imetoka china nilikuwa naipanga stoni nikamwambia ishia hapo hapo usingepokea hela zetu akakaka akaka, bila haya ananiambia na hicho kilichobaki nikamwambia hautapokea hapa utakwenda kupokea mbinguni ukifika mbinguni ukikazana kufika utakuta mbinguni basi nilichoka katika huduma yangu ya kichungaji nikasema mimi na mwimbaji binafsi ni roho mtakatifu wa shuk aani shuhudii ninyi tulieni tu lakini waangalieni wale waimbaji binafsi waliokuwepo miaka ya tisini miaka elfu mbili elfu mbili na kumi na sasa ni elfu mbili na ishirini watafuteni kama mtawaona walio wengi hawapo kiburi hutangulia maanguko wameanguka na wengine walienda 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 mwisho akajikuta wanavuta bangi bila hata kujielewa kiburi ukishaona kiburi mahali popote ujue kimetanguliwa na mang